we can move from you kind of. So right now the trust I think has been broken. So you come out and see kind of thing. Na kuna watu wanaotuma manake nafikiri ni block na kutoka kwa kuna watu wanaotuma kuja kuzungumza na wewe kwa msama. No comment. Tuangalie uvume ambao unasema labda hii ni kiki ya mjachana. Ni kweli ama watu wanaona? Yaani tumeachana kabisa. It's done. Kufanya shows kama hizi na kuongeza shughuli katika biashara zako. I do a lot of things. First, I would do it even before nimekuja Diamond, nilikuwa nafanya appearances. Nilikuwa Zari the Boss Lady even before Diamond. So I'll continue, nafanya shows, nafanya appearances sasa hivi, na host events na vitu kama hivyo. Nafanya adverts pia, so I'll continue to do the same things. Ulikuwa mwimbaji, na ulipata pia na tuzo fulani. I'm not going back to singing. Like in a time, I'm coming up with another problem in season 2 of my reality show, because I'm going to Kwanza before come on Kwanza Island. So I'm coming up with something and I just Life of Zari the Boss Lady. So I post something, maybe a post teaser for about 5 seconds, I'm at 10 seconds, and then you need to click on the bio to go and watch the rest of the video. So I have quite a number of projects lined up. Lakini that is like my main focus. Daughter.